Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, Bwana, nani angesimama mbele yako? Lakini kwako kuna msamaha, Mungu wa Israeli. Ni Zaburi ya 130 aya 3 mpaka ya 4. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ni katika muktadha huu tumesikia katika somo la kwanza lililotoka katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5 aya 14 mpaka ya 17, ambapo tumesimuliwa uongofu wa Naamani ulioambatana na kuponywa kwa ukoma wake. Katika simulizi hili la jemedari huyu mpagani wa jeshi la Syria, tunajifunza kuwa uponyaji wa kimwili na uongofu wa ndani vinaenda hatua kwa hatua pale unapokuwa na kujishusha na kuvaa unyenyekevu. Ndio maana Naamani jemedari huyu katika kutafuta uponywaji alipitia hatua kadhaa kama ifuatavyo. 1. Kutoka hadhi ya juu, kamanda wa jeshi kuomba ushauri kwa mfalme, ushauri lakini ambao ulibakia tasa bila kupata tiba. Hivyo hiyo namba 2. Sasa akashuka kutafuta uponyaji kwa nabii Elisha, akifuata ushauri wa msichana kijakazi mateka kutoka Samaria. Kutoka kuoga maji safi ya mito bora ya Dameski aka kujichovya katika maji ya mto Yordani. Kutoka kutafuta ishara na maajabu makuu aka kufanya tendo dogo la kujizamisha mara 7 katika maji. Unyenyekevu, utii, usikivu na kufuata ushauri wa mtuma wake, ikiwa ni pamoja na kutekeleza maagizo ya nabii Elisha, ndivyo vinavyopelekea uponyaji na utakaso wa huyu jemedari. Na kubwa zaidi, uongofu wake pale anapokiri ukuu wa Mungu wa Israeli, na hata anaamua kumjengea Mungu madhabahu kwa kutumia udongo wa nchi ya Israeli, na hivyo kuanza kumwabudu Mungu wa kweli. Sasa somo hili linatufunza nini? Somo hili linatuasa tuwe na unyenyekevu, tuwe na utii, tuwe na usikivu, lakini vile vile tuwe watu wa kufuata mashauri mazuri yanayotoka kwa wenzetu, yanayotoka kwa viongozi wetu. Si hayo tu, bali pia tujivike moyo wa upole, tujivike roho ya huduma kwa wenzetu, na tuwe watu wema. Sababu majiundo ukasisi haya tunayokuwemo yanataka tuwe na haya. Safari ni ndefu, imekuwa ndefu, tulikoanzia na tunapokwenda tunakaribia. Ni Mwenyezi Mungu
anaendelea daima kututakasa, ili mwisho wa safari yetu pale tunapofikia ukasisi tuwe mapadre wema. Na kuwa padre mwema itategemea na jinsi unavyojitakasa wewe mwenyewe kadiri unavyokuwa unaukaribia huo upadre unaotamani. Somo la pili limetoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 aya 8 mpaka ya 13. Ni wosia na maagizo ambayo Mtume Paulo akiwa gerezani anatuasa kupitia Timotheo kwamba tukiyakubali mateso, tukayapokea, tukayavumilia mpaka mwisho na kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya Injili, tutafufuka pamoja na Kristo na kushiriki naye furaha ya milele mbinguni. Lakini kinyume chake, tukimkana, naye atatukana siku ya hukumu. Hiyo anatuasa tujivike ujasiri, tuimarike daima katika imani na tusirudi nyuma kwa sababu yoyote ile. Na ndio maana tufe ikiwa lazima, lakini imani baki salama. Sisi tunaokuwa katika majiundo ukasisi tufike mahali tuseme kwamba kwangu mimi kuishi ni Kristo. Paulo amefungwa kama mtenda mabaya kwa ajili ya neno la Mungu, lakini anaamini kuwa neno hili linaendelea kuishi kwa maana haliwezi kufungwa na chochote. Kwa ajili ya hilo anastahimili yote ili liwafikie na wengine waupate wokovu ulio katika Yesu Kristo pamoja na utukufu wa milele. Katika Injili tunakutana na uponywaji wa kimwili kwa wakoma 10, lakini pia na wokovu kwa mmoja wao ambaye alikuwa ni Msamaria aliyekuwa na moyo wa shukrani kwa wema aliopokea kutoka kwa Mungu. Simulizi limetuelezea kuwa wakoma hawa 10 walisimama mbali wakapaza sauti zao wakisema, Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Kwa nini walisimama mbali? Kwa sababu sheria iliwakataza kuwakaribia watu. Tunasoma katika kitabu cha Walawi sura ya 13 aya 45 mpaka 46 kwamba mwenye ukoma yeyote atavaa nguo zilizochanika, nywele zake hatazichana, na mdomo wake wa juu ataufunika, na atapaza sauti akisema, mimi ni najisi, mimi ni najisi. Ataendelea kuwa najisi kwa muda wote aliona ugonjwa huo. Yeye ni najisi na atakaa nje ya kambi. Sasa hawa wakoma 10 hawa wanamlilia Yesu, Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Hii ni sala, wanaomba rehema, lakini rehema hiyo wanaiomba wakiwa na imani kuu kwamba wataponywa. Ndio maana Yesu anaonea huruma na anawaamuru wakajionyeshe kwa makuhani ili kutimiza sheria na wapewe kibali cha kuishi tena pamoja na watu wengine. Wanaanza safari kwenda kwa makuhani na njiani wanaponywa, kwa maana kwamba wanatakasika. Lakini anarudi mmoja tu Msamaria kuja kushukuru. Sasa Injili inatufundisha nini? Injili inatufundisha kwamba katika maisha yetu ya kila siku, tukisongwa na matatizo, tumkimbilie daima Yesu na kumwambia, Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Lakini
Tukisha kupokea neema za Mungu, kuponywa na kutakaswa, turudi kumshukuru Mungu kwa pamoja kwa zawadi ya mwanae Yesu Kristo, anayetuunganisha sote kwa Ekaristi Takatifu, kifungo cha umoja na pendo. Tumsifu Yesu Kristo.